Je, kuna wakati waga mnashindwa kabisa kwenda kutoa uchawi sehemu? Yaani hicho ndo ambacho kimenikera. Haiwezekani ukaonyesha Lambalamba anashindwa. Yaani bora angeonyesha Lambalamba ni giant, haonei watu, haonewi. Sasa unafanya anashindwa kwamba kuna mchawi anamshinda Lambalamba. Hakuna mchawi anayemshinda. Kama kuna mchawi anatumiaje pasipokuwa analiza, unajua busara ni kitu kizuri. Hata kama mtu unajua atakukaribisha huwa tunabisha hodi hodi, unagonga mlango. Sasa kwa anachokifanya mimi namwambia akiona hii video aje moja kwa moja atuombe msamaha hivi. Nitachomfanya kitu kibaya sana. Kwanza kupitia katika channel hii, naomba utaona maneno mekundu hapo chini, utasubscribe, pia utalike na kucomment kwa ajili ya maoni mbalimbali. Huyu mnayemuona mbele yenu ni mjukuu wa Lambalamba ambaye huyo mzee ametoa malalamiko makubwa kwamba watu wanatumia cheo hicho cha Lambalamba kwenye mambo yao binafsi pasipokuwa na ukweli wote. Mjukuu wa mzee Lambalamba, mambo vipi? Ah, safi kabisa. Tumepokea malalamiko mengi sana ukiwa unalalamika kwamba watu wanatumia vibaya hii neno Lambalamba, hawatambui kwamba ni kazi na yani wanatumia vibaya neno Lambalamba. Ni kwa nini? Ah, ni kweli kwamba mimi nimejisikia vibaya sana baada ya kuona kwamba kuna video ambayo ipo mtandaoni, alafu nikaangalia kuna watu wakawa wananipigia simu, wale ambao wananifahamu. Vipi? Naambia safi, mbona tumeona mtandaoni hivyo jina tukajua ni wewe, wakifungua video anakuta sio mimi. Nikaletewa kwa sababu mimi mwenyewe nina simu kama hivi, nikaingia mtandaoni kucheki nakuta mtu kaandika Lambalamba. Nikamfuatilia yule bwana mdogo, nikaona ndio hivyo kwamba anajiita yeye Lambalamba na nini, ila kwa lengo la kufurahisha. Sasa mimi kama mjukuu wa Lambalamba nikajisikia vibaya sana, na nimejisikia vibaya sana, na kitachomkuta ni kitu kikubwa sana. Na baada ya kuona ile video ambayo ameifanya Lambalamba, umeona vile vitu ambavyo anavifanya ni sahihi, yani vitu ambavyo waga wanafanya watu wa Lambalamba? Kuna vingine vipo sahihi, ni kwamba vinafanywa hivyo hivyo, lakini kuna vingine vimeongezewa. Lakini shida kubwa, babu yangu mimi ndo alianzisha mambo ya Lambalamba, ndo jina la Lambalamba. Sio kwamba ukiwa unamtoa mtu mchawi utaitwa Lambalamba. Lambalamba ni babu yangu mimi ambaye alitrend Morogoro huko, alikamata wachawi akatoa misukuli akatoa nini, wakamwita Lambalamba kutokana na kile kitendo. Sasa watu wamebadilisha kama Lambalamba ni kitendo na yeye kachukua, najua amefanya kitu hicho bila kujua. Kwao namwambia bwana mdogo Kicheche aache mambo haya. Tunaweza tukawa kama umri sawa au kanizidi, lakini yule ni na mdogo kwangu mimi, kwa sababu mimi kuna kitu ambacho ninajivunia ninacho. Mimi naweza nikasema labda alifanya kwa kuto kujua. Wewe unahisi kweli alikuwa hajui? Yani nahisi hajui. Ila sasa nataka nimjulishe kwamba aitoe ile video au anitafute mimi, aombe liza ya kutumia jina Lambalamba, kwa sababu huwezi kumchezea babu yangu na mimi mjukuu nipo. Unajua babu ana busara kidogo. Babu anasema akanambia mjukuu wangu subiri kwanza, acha tumsamee mjukuu anatafuta riziki na nini. Nikasema hapana, lakini hiyo riziki anayoipata angeomba liza, sisi tusingemzuia kwa sababu sisi hatuna haja na riziki ambayo anaipata. Lakini shida ni kwamba we anatumiaje pasipokuwa na liza. Unajua busara ni kitu kizuri. Hata kama mtu unajua atakukaribisha huwa tunabisha hodi hodi, unagonga mlango. Sasa kwa anachokifanya mimi namwambia akiona hii video aje moja kwa moja atuombe msamaha hivi. Nitachomfanya kitu kibaya sana. Kwa sababu nilivyoona ile video ambayo ameifanya baada ya kuna sehemu fulani alienda kutoa uchawi ikaonekana ameshindwa. Na wasanii wanasema wanaigiza maisha ya uhalisi, yani maisha kwenye uhalisi, maisha ya uhalisi wanaleta kwenye kuigiza. Je, kuna wakati waga mnashindwa kabisa kwenda kutoa uchawi sehemu? Yani hicho ndo ambacho kimenikera. Haiwezekani ukaonyesha Lambalamba anashindwa. Yani bora angeonyesha Lambalamba ni giant, haonei watu, haonewi. Sasa unafanya anashindwa kwamba kuna mchawi anamshinda Lambalamba. Hakuna mchawi anayemshinda. Kama kuna mchawi anayeshinda comment hapo aseme kama aje tujaribishane. Yani ndio hicho ambacho kinanikera, yani nikifikiria naumia. Yani kwamba ninachomfanya huyu bwana mdogo, naomba tu anitafute. Yani naomba anitafute, aombe msamaha na nitampa mbinu zingine, kwa sababu mimi sipo huko kwenye mambo haya sana. Nitampa mbinu. Sasa hapa kaigize hivi na hivi, nitampa vitu ambavyo vya ukweli, vile akivitoa kwenye jamii watu watamwangalia, kwa sababu yeye ni kioo cha jamii. Najua anaelimisha na mauzi yake nampenda, lakini sasa hapa ananikera kumtumia babu yangu Lambalamba pasipo kibali. Angeniomba hata mimi, najua kumfikia babu ni ngumu. Angetafuta kwanza. Unajua mtangazaji unavyofanya kitu lazima upate undani, kwamba yeye amesikia tu Lambalamba akakurupuka huko aliko akaona content kaja kwa mitandaoni. Sasa hicho kitu ni kibaya. Kwa hiyo kama unataka aje aombe radhi, anaomba radhi vipi? Tumfuate sisi kama waandishi wa habari tukamwambie aje aombe radhi, tumlete hapa, au yani anakupataje wewe kama mganga? Najua hanijui,
Na mimi hata sitaki anijue kwa sababu hata akinijua mimi hata nisaidia chochote. Kama anataka kunijua anifate, anitafute, usimfate wewe ukaona. Aje yeye atajua atakupataje kwa sababu mimi kunipata ni ngumu. Ila wewe mtangazaji chombo chako ni kikubwa, atakufuata wewe, akikufuata wewe utamuelekeza kwangu aje apige magoti, alete kuku mweupe na shilingi 10 ya zamani, ile shilingi 10 ile ya miaka ya 90 ile ilikuwa inatumika, aje nayo na kuku mweupe ili kuomba misamaha kwa mizimu, kwa sababu haiwezekani mizimu ikachezewa, haiwezekani mizimu ichezewe. Mimi namwambia huyu bwana mdogo, yani namwambia huyu bwana mdogo, hicho ninachomwambia ndicho ambacho inabidi akisikie. Lakini kuna sehemu alienda kutoa uchawi akafanikiwa yule, unajua ni kweli kuna sehemu amefanikiwa, lakini unapofanya kitu lazima uombe. Kwani wewe unapoenda ku mbona makanisani wanavotaka kutoa kitu cha makanisa wanaomba ridhaa, wanaomba vibali, wanaomba nini? Kwa nini lambalamba babu yangu achezee? Kwa nini taaluma? Kwa sababu babu saizi ndo anaelekea mwishoni. Babu anaelekea mwisho. Sasa kama babu anaelekea mwisho, maana yake mimi ndo nitakayekabidhiwa. Sasa nitakabidhiwa kitu ambacho tayari kinaonekana kinashindwa, kwamba sehemu nyingine mchawi ananishinda. Sasa mimi mtu wangu au mteja wangu atakayekuja nikamtolea uchawi, si nitaonekana mimi nashindwa? Kwa huyu bwana mdogo namwambia kabisa ajiangalie. Lakini nikikutazama hapo hivyo vitu ambavyo umevaa shingoni, hivyo venye uasilia wako bekobe na yeye alivaa, uona hisi hawezi kuwa na uchawi hata kidogo. Hana uchawi yule bwana mdogo mweupe tu. Hivi vitu hivi nilivyovaa hivi, hivi vinauzwa hata madukani humo, lakini hiki nilicho nikikuvalisha wewe hapa utoke hata watu mbili utembee, kwamba kimeshafanywa mambo. Ndio maana kwani unaambiwa kwamba paka sijui ni paka ni akija kwako ni uchawi? Kwani paka hatuishi nao ndani? Kwamba paka yule ambaye yupo unaishi naye ndani ni paka wa kawaida. Kwa hivi vitu wewe unaweza kaenda dukani ukavaa ukawatishia watu, uko uche kajambisha jambisha watu ukasema mimi mganga, kama yule anajifanya mimi lambalamba gani? Yaani yule bwana mdogo yule nina hasira sana. Sema kwa sababu mahakama yangu sio ya kiserikali wala ya nini. Mahakama yangu mimi ninayo, ninampa siku hizo tatu. Siku tatu. Ya kwanza, ya pili, ya tatu natuma kombola langu. Mtasikia. Kombola langu huwa si huu, ila mtasikia. Mtasikia tu kitachomkuta. Ah, kumbe unaweza ukamfanyizia hata kama akiwa mbali. Yaani hata akiwa wapi, akajifiche wapi? Kwa sababu yule bwana mdogo saizi nasikia, nimesikia kuna watu wakawa wananiambia wewe yule ana hela, anaweza akaenda kwa mganga mkubwa sijui nini. Hata akimbilie Marekani afuate wapi, kombola litamfuata huko huko. Atakimbia na ndege. Ila mimi nitamfanyia mambo. Kwa hiyo suluhu yake alete kuku mweupe. Akileta kuku mweupe na shilingi 10 imeisha. Lakini kuna interview moja tulishia kuifanya, na mwenye Kicheche akasema yeye alishakwenda kwa mganga na huko kwa mganga alimpeleka klamu. Uone kama huyo mganga anaweza kawa alikuzia, yani anakuzidi kidogo ujuzi. Mganga wapi? Mganga aliyempeleka mganga gani? Hawajaenda kwa mganga, wale wanatafuta trending. Yani ndio kama hivyo. Kwani haya sasa, kama alisikwambia alienda kwa mganga, uye ni mganga saizi, inakuwaje mganga aende kwa mganga? Yule alikuwa anatafuta trending. Baada ya kumwambia vile, hajawahi kwenda kwa mganga. Hana chale hata moja yule, hata ukimvua nguo yule. Hajawahi hata kwenda kwa mganga, anamjua mganga gani yule? Lakini inawezekana amepewa labda undundami. Yaani yule hana uganga, hana imani ya kimungu. Kwa hiyo yupo mweupe tu. Kwa hiyo pale unapiga tu nikipiga kombola, kwa sababu bora angekuwa mtu mwenye imani ya kimungu ungesema nitapambana na nguvu za Mungu. Lakini yule mweupe tu napiga kombola kama mtoto mdogo. Mtoto mdogo hatushindi. Lambalamba hawezi kushindwa na mtoto mdogo kama yule. Lakini sasa hivi wanasema ndio comedian ambaye ana hela nyingi na ndio comedian ambaye ana trend. Unahisi anafanya kwa nguvu za kawaida? Ah, kwani kutrendi na kufanyaje ni nini? Mungu akiamua kukuinua, ndio maana kuna watu wengine wanakuja hapa niwabariki, niwafanyie nini mambo yangu. Na wafanyia mambo, lakini anayetenda ni Mungu. Kwamba Mungu ndo anayefanya. Unaweza kupiga magoti ukasaidiwa. Unaweza kaenda kanisani ukasaidiwa. Unaweza kaja kwa mimi mtaalamu nikakusaidia. Kwa sababu sisi tumepewa uwezo, tuna connection na Mungu. Kwamba ninavyokuombea, wao wanahisi kwamba mimi labda ni shetani. Mimi sio shetani, mimi ni Mungu. Hata nikimwadhibu na mwadhibu kwa nguvu za Mungu. Kwani Mungu aadhibu wanaomkosea? Anaadhibu. Kwaona mimi nimepewa, nipo jirani na Mungu hivyo. Kwaona mimi nimepewa nguvu zangu, ninaongea na Mungu kwa wakati wangu, ndio hivyo. Kwa hiyo yule hata kama ana trend, hana nguvu ya kinga yoyote. Hata kama alienda kwa mganga atakuwa alipewa chale tu za kutrend. Lakini jamii mpaka sasa hivi inamwamini, na ukisema hivyo maana yake jamii inaumia, kwa sababu jamii inategemea kufurahishwa naye. Yani inategemea ndiye kufanya vitu vikubwa na vikubwa ili jamii endelee kufurahi. Ukifanya hivyo unakuwa unaumiza jamii ambayo inamfuatilia na inamtazama. Aha, kama naiumiza jamii, hiyo jamii imshauri. Iende kwenye DM yake wakamshauri, wamwambie kamuombe msamaha Lambalamba kama wanampenda. Kama jamii inampenda, wasije kuniataki mimi, kwa sababu hatavyo niataki mimi na mimi nitapeleka mashambulizi kuonyesha, kwa sababu duniani tumeumbwa kuonyeshana nani ni nani. Watavyo niataki mimi kunisema mimi, oh sijui mganga upo hivi na nini,
wanampoteza ndugu yao. Na mimi natuma kombola huko. Nikituma kombola langu hapa, mtu kule mtakuta ameanza kuwa hivi. Anafanya hivi mkono. Lakini yule hajiiti tu Lambalamba, anajiita Lambalamba makoti. Nini Lambalamba nini? Hapo ndo anapozalilisha. Hivi mimi umenikuta na koti, mimi si nimevaa kiasili hivi. Alafu amevaa kikoti na kikofia chake kile kama cha ugali, kama cha kuombea ugali wa misibani kile. Amevaa kikofia chake chekundu hivi, afa anajiita Lambalamba. Lambalamba, Lambalamba gani? Yaani mimi ananikela, mimi huyu bwana mdogo ananikela. Ila aje aniombe msamaha. Akija kuniomba msamaha nitambless, atafanya kazi zake vizuri. Hivi babu mwenyewe ambaye ndio mkubwa mzee Lambalamba yuko wapi sasa hivi? Mzee Lambalamba huwezi kumuona hivi, kwanza hataki mambo ya utandawazi haya, kwa sababu haya mambo ya utandawazi ni yeye ni waganga wa saizi. Yeye bado anaamini kwamba uwezi mganga ukawa katika media. Kwa hiyo yeye anaamini kama uganga wake unajitangaza wewe kama wao. Kwa hiyo haamini matangazo ya kupitia media. Kwa hiyo hakuna siku ambayo tutakuja hapa tukamkuta. Hamna, hakuna mtamkuta. Yaani hamtamkuta, hayupo tayari kuongea mbele za kamera. Kwa hiyo unatumia jina la mjukuu wa mzee Lambalamba au una jina lako lingine? Ah, mimi ni Lambalamba Junior. Lambalamba Junior ambaye upcoming, kwa sababu bado sijakabidhiwa. Yaani hapa ninaongea kwa ridhaa ya mzee, bado sijakabidhiwa kabisa. Yaani hata hii Mkwala not Simba inabidi nikakae kidogo na babu nimwambie, babu sasa fanya kweli nionyeshe kweli mimi mwamba. Hapa mimi mwenyewe sio mwamba. Wewe hilo sasa hiyo utakata, mimi sio mwamba. Ndoza nikatikiswa sio mwamba. Kwa hiyo sasa hivi umeshaoa bado? Kwa kuoa hapa, kuoa nitaoa. Babu mwenyewe ananiambia mpaka nichagulie mke. Unajua tena mababu tena wanataka nichagulie mke. Unaamini katika kuchaguliwa bado? Maana yake wewe ni kijana wa kisasa zaidi. Sasa inabidi uendane na mila na desturi. Umeona kama nilivyo hivi. Kwa hiyo lazima nimfuate babu. Kwa sababu mimi babu ananiruhusu kwamba naweza nikaoa hata wake wanne. Akinichagulia naoa mwingine. Mbona babu yeye mimi ni mtoto wa kizazi cha mke wa nne huko. Na hizi nywele ni dawa ambayo umekupaka baba au ni bleach? Hizi mtangazaji wewe uone. Mimi ndo maana nimekuambia mimi ni wa kisasa, sio kama Lambalamba huyu. Yaani mimi ni digital platform Lambalamba. Kwa hiyo hii ni bleach. Hii bleach hii nimeweka sasa babu mwenyewe tunagombana. Yaani ila nimeweka tu bleach. Sio unaona mimi nitaka ni sasa babu nikampiga sound. Unajua naye mganga lakini nikampiga sound. Nikamwambia bwana mimi nataka niwe kama hizi hapa hizi. Sio hizi za nani za pikia za ngombe. Akasema hapo sawa ndo akaniruhusu. Hivyo ndo hiyo. Ai see, mjukuu Lambalamba sharubalo. Ah kawaida. Sio unajua mimi kwanza mimi atavyo nikabidhi mimi nani? Nitapita na mizigo mizuri zuri yote nitapita nayo. Ah kumbe una mpango utumie kama fimbo kwenye kazi yako kwa kupita pia mabinti zetu. Ah wakihitaji. Si walazimishi ila wakihitaji. Ulishakufanya mapenzi?